Mhutasari wa riwaya ya nguu za jadi. Riwaya inapoanza, mhusika mkuu Mangwasha yuko na wanawe wawili, Sayore na Kajewa, katika kanisa fulani ambapo wanachificha. Nje ya kanisa hilo, wapo watu wengine wa kabila la Waketwa, waliokimbilia usalama hapo baada ya makao yao katika eneo la Matango kuchomwa. Kuna fununu kwamba jamii ya Waketwa inafurushwa kutoka makwao kwa sababu kuna watu fulani wanaotaka ardhi ya Matango kwa nguvu. Mtemi Lesulia, kiongozi wa nchi, anachukia kabila la Waketwa kwani yeye anatoka katika kabila la Wakule. Waketwa na Wakule wana uhasama wa tangu jadi. Lonare ambaye ni kiongozi wa Waketwa ana umaarufu mkubwa nchini. Katika uchaguzi mkuu uliopita alitekwa nyara, na kwa namna hiyo Mtemi Lesulia aliishia kuchaguliwa bila kupingwa. Mangwasha ni mwanamke mwenye bidii na anafanya kazi ya uhasibu katika afisi ya chifu Mashabaha. Chifu huyu ni rafiki ya mkubwa wa Mtemi Lesulia, naye pia anawachukia Waketwa. Hivyo anapanga kuwadhulumu Waketwa, jambo ambalo Mangwasha analifahamu kutokana na kufanya kazi naye. Chifu Mashabaha pia ni rafikie Sagilu, mzee anayetaka kumuoa Mangwasha, licha ya kwamba anajua msichana huyu ana mchumba Mrima na wanapanga ndoa. Siku ya harusi ya Mangwasha na Mrima, Sagilu anamtuma kimada wake Sihaba akiwa na bomu lililofungwa kama zawadi kwa maharusi. Kwa bahati nzuri, watu wanamshuku na maafa aliyokusudia kufanya yafanyiki. Sagilu anamnyemelea Mrima na kumzuga kwa kutumia pesa, kiasi kwamba Mrima anaisahau familia yake, huku akimwachia Mangwasha jukumu la kuwalea wana wao wawili. Nchi ya Matuo inakumbwa na matatizo mengi. Kuna matatizo ya kiuchumi yanayosababishwa na uongozi mbaya na ufisadi uliokithiri. Mtemi Lesulia anaendeleza ubaguzi dhidi ya Waketwa na vijana wengi walio na elimu na wapati kazi za kujiendeleza kimaisha. Kwa mfano, uteuzi wa wagombea nafasi za uongozi ukiwa umekaribia, machifu wanalazimishwa kuwahamisha Waketwa kutoka Matango ili viongozi wanaopendelewa na Mtemi wasipate upinzani na yeye Mtemi Lesulia asishindwe na mpinzani wake mkuu wa kisiasa Lonare. Sihaba anatumiwa kwenda kuhakikisha kwamba makazi ya Waketwa yameteketezwa. Anawatumia vijana ambao wanatumia petroli kuchoma makazi hayo. Lonare na wafuasi wake wamepeleka kesi mahakamani, na akiwa na wenziwe kama vile Ngozwe wanawashawishi watu kurudi katika makao yao ya zamani kule Matango ambako wanajenga mahema. Hata hivyo, siku ya tatu vijikaratasi vinazambazwa wataka watu watoke kwenye ardhi hiyo ambayo inabainika imetwaliwa na kupewa na Nzia, mkewe Mtemi Lesulia na rafikia Mtemi Mbwashu. Hawa wanataka kujenga jengo la kibiashara katika ardhi hiyo ya Matango. Watu wanaokuja kuanza ujenzi wanafukuzwa na Waketwa walioamua kuitetea ardhi yao. Baada ya kuona kwamba mpango wao umetiboka, Mtemi Lesulia anatumia Sagilu kumpa Mrima pesa nyingi pamoja na ahadi kwamba atapewa kazi serikalini ili mradi amfanyie Mtemi Lesulia kampeni na kuendea kinyume Waketwa. Kipindi kifupi kabla ya uteuzi wa watakaopeperusha bendera za vyama mbalimbali, Sagilu anatofautiana na mwanawe Mashauri baada ya mwanawe kugundua kwamba babake ana uhusiano wa kimapenzi na mpenzi wake Cheia. Mtemi Lesulia naye anakosana na mwanawe Ngoswe wakati anapanga njama ya kufuruga zoezi la uteuzi ili kuharibia wapinzani wake nafasi za kuteuliwa. Ngoswe anaona kwamba hatua ya babake inaongozwa na ubinafsi wa kujitakia uongozi na kutojali kwamba baadhi ya watu huenda wakapoteza maisha yao katika furugu wanazopanga. Sagilu anashindwa katika uteuzi na inakuwa wazi kwamba Mtemi Lesulia atakuwa na upinzani mkubwa katika uchaguzi mkuu ujao. Kwa ushawishi wake, Chifu Mashabaha anafutwa kazi na Mtemi anaamua kumwondokea Sagilu ambaye sasa anaandamwa na sheria kwa ufisadi aliyoendesha nchini.
Awali, tunaona Mangwasha akipoteza kazi yake katika afisi ya chifu Mashabaha kwa kuchitokeza kama mpinzani wa serikali, kwani anamfanyia lonare kambeni, kando na kwamba mara zote hakumkubalia Sagilu ombi la kumtaka awe kimada wake. Sihaba anatiwa mbaroni kwa kuendesha biashara haramu ya ukahaba inayosababisha wasichana wengi kuharibika, lakini anaachiliwa kutokana na ushawishi aliyokuwa nao serikalini. Mikasa hii inawaadhiri wahusika wengi vibaya. Sagilu anapatwa na kichaa na mkewe Mtemi Nanzia anaugua baada ya jengo lake la kibiashara la Skyline Mall kutwaliwa. Baada ya kulazwa hospitalini kwa muda anafariki. Kwa mara nyingine, Lonare anatekwa nyara kabla ya uchaguzi, lakini anafaulu kutoroka na kupata matibabu. Uchaguzi mkuu unafanyika na Lonare anachaguliwa kuwa Mtemi. Rafiki ya Sagilu anashindwa na Mwamba anayechaguliwa kuwa mbunge wa Matango. Lonare anawahutubia wananchi wa Matuo na kuahidi kufufua uchumi wa nchi na kukabiliana na ufisadi serikalini. Anaahidi kwamba serikali yake itashughulikia tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana na kuhakikisha kwamba pana usawa wa kichinzia, akisema kwamba Matuo imesambaratishwa na ubabe dume. Anawaomba wananchi wenzake kujiepusha na ukabila na kuwahimiza kukataa na kufichua maovu yanapofanyika nchini. Lonare anachagua kutolipiza kisasi dhidi ya maasidi wake wa kisiasa.